Sasa serikali imewapa chanjo watu zaidi ya 900,000 huko awamu ya pili ya chanjo ya AstraZeneca ikitarajiwa kuanza wiki hii. Huko haya yakijiri, maambukizi yanazidi kuripotiwa japo kwa kiwango cha chini, ambapo watu 111 wameambukizwa COVID-19 kutoka sampuli 1948, kiwango cha maambukizi kikisalia kuwa 5.7%. Vifo 14 vimeripotiwa katika kipindi hicho, ila vyote ni kutokana na ripoti za kuchelewa. Idadi ya jumla waliofariki nchini kutokana na corona ni watu 3,073.